rrahmani rrahim je ni wangapi wanaoamini nguvu ya allah katika kila jambo hawapo waliwo na wasiwasi pale duwa zikawiyapo kujibiwa wakazunguka mlango wa batili allah ndiye aliyeumba kila kitu tukijuwacho na tusichokijua au kukikwaza allah huyu ndiye anaehuisha na kufisha bila yeye hakuna liwalo likichelewa ni kwa matakwa yake inasikitisha sana muislamu tena muumini na naisali sala tano anapofanya pupa pale duwa anazoziomba au adhkari anazozisoma kwa kutaraji ajibiwe basi akakata tamaa kwa nini mpaka leo langu halijawa tunakumbushana kwamba allah hafichiki na jambo lakini pia halazimishwi na alichokiumba bali hafaidi lolote ulilionalo wewe au mimi allah ni mkwasi lakini ni mjuzi mimi na wewe hatujui kitu kama yeye anavyotujua sisi hivi mimi au wewe tunawaza nini mambo yaliyotuzunguka ndani ya miili yetu na yapo dhahir pia hatu je hesabu ya unywele mmoja mmoja wa kila mtu unaijua baadhi ya watu wanafika mbali katika mawazo yao hadi wanaelekea kukufuru na mwisho wa uchovu wao wa kusubiri kuitikiwa dua zao kwa mwenyezimungu huporomokea ugangani akumbuke afanyaye haya kwa kujibu mapigo kwa fulani inawezekana ndiyo kufeli kwake kwa, kwa maana allah alikwisha kumjua uning'inifu wa imani yake ndio hao wamlazimishaye aliyewaumba ambaye huwafisha na hawana uwezo wa kujirejesha upotovu wa zaidi ni pale kukubaliana na kiumbe kama wewe hata iwe ni sauti ya jini akushurutishe na kama hutafanya atakutesa basi naam ukaenda mbiyo zote kutimiza matakwa ya kiumbe huyo lakini muumbaji ukamwasi hivi oga wetu ni kufa au kumtii miliki wa hizi roho zetu hata baadhi ya fikira zetu pale tunapokwazwa na mawazo na tutafika kuona shirki ikifanywa tukasema tumwe kumwomba mungu mungu anaombwa katika hali mbalimbali wengine mbali. ni ahli zetu wakatekeleza dhamira zao kwa gharama yeyote eti anamweka kiganjani baba watoto wake hivi hii ni akili tunakumbushana haya kwa maana hizi ni hali halisi za kuamini nji ya imani ya kweli wapo watu washabobea kwa haya hadi nyoyo zao siku zote ni za wasiwasi nimefanyiwa nimerogwa na fitna ikaandamana ni fulani huyo na hatari zaidi unapotajiwa ni ndugu yako huyo duwa watu wa aina hii hii hawaiamini ni maradhi kamili ya hofu basi wale walioona yamewanyokea ugangani huzama kabisa hawazai wamepeleka mtoto kwa mganga akapewe hifadhi yake haoni mabadiliko ya kiti ofisini huchukua udhuru siku hiyo kisa fulani stafu mwenziwe kamtizama kwa jicho la moja kwa moja hajapepesa kumbe masikini stafu huyo mawazo yake yapo mbali anawazia chejio kwa wanawe kwani siutajuwana humo unapishana na mtu unayemjua usimuone ukumtazama hadi anakuja kukumbusha baadaye muntazami jawabu humo. ah hata nipo leo kuna wachokozi tu ambao hufunkafunga kitu akakitupa mlangoni kwa mtu eti kina uwezo jamani tusipotanabahi na kuwa na subra katika maombi tunayomuomba allah pupa litatupapua mwamini allah tawakal kwake nafanya subra kusubiri matakwa yake huenda kucheleweshewa ndiyo kinga yako ndiyo kudhihirika kwa mbaya wako ndiyo kuzama kimali kwa mgomvi wako mali zikiliwa na wanaojua kuzila hadi akafelisika hakikisha unamtegemea allah wenginewe humtegemea yeye lakini kwa njia za pupa wakaharibikiwa tuelekeze imani zetu na tuwe na ikhlasi tuambapo basi na sisi tuwe wasafi wa roho na matendo dua zitakubaliwa. ni ukumbu